Warigani Tanzania, karibu Yegowasu TV, sauti ya jamii, na ni mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio pamoja na habari mbalimbali hizo ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter, ni X pamoja na TikTok. Huko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari yupo Dakawa John. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara linaendelea kuchunguza chanzo cha moto mkubwa ulioteketeza ghala la kuhifadhia mbao lililopo katika eneo la kilichokuwa kiwanda cha kusindika samaki cha Fish Park mtaa wa Nyarusuria, kata ya Rwamrimi, manispaa ya Musoma, mkoa wa Mara. Kwa mujibu wa kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara, SF Clementina Patrick, amesema moto huo ulizuka majira ya saa 10 kamili za jioni siku ya Julai 7 mwaka 2026 na kusababisha taharuki kwa wakazi wa maeneo ya jirani kutokana na ukubwa wake. Clementina Patrick amesema Jeshi la Zimamoto lilipokea taarifa ya tukio hilo kutoka kwa wananchi mnamo majira ya saa 10:45 jioni, ambapo kikosi cha Zimamoto na Uokoaji kilifika haraka eneo la tukio na kuanza juhudi za kudhibiti moto huo. Naitwa Mrakibu Clementina Patrick Kienche, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Tulipokea taarifa ya tukio la moto mnamo majira ya saa 10 jioni kwamba kuna moto umetokea katika godauni la kuhifadhia mbao, ambapo kulikuwa kuna mbao zimehifadhiwa katika godauni hilo zilishika kupelekea moto huo kusambaa kwa kiwango kikubwa. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulipata taarifa na kutoka kuelekea eneo la tukio na tulidhibiti moto kuhakikisha hauleti madhara kwa mali zilizo jirani na eneo husika. Na chanzo cha tukio hili mpaka sasa hakijafahamika, lakini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hilo kubaini chanzo cha moto na kuweka taarifa kamili za uchunguzi. Changamoto iliyotupata katika tukio hili ni ucheleweshwaji wa taarifa ya tukio, kwani moto umeanza majira ya saa 9 na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji taarifa zimetufikia majira ya saa 10:45 jioni. Kwa hiyo ucheleweshwaji wa taarifa umepelekea sisi kufika kwenye eneo husika muda ambao tayari moto umeshasambaa kwa kiasi kikubwa. Na katika tukio lingine la kusikitisha lililotokea usiku wa kuamkia Julai 8, bweni moja la chuo cha Biblia Butiama liliteketea kwa moto na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Sambamba na tukio hili, sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji majira ya saa 7 usiku tulipokea wito wa tukio lingine la moto wa bweni katika chuo cha Biblia kilichoko wilaya ya Butiama. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuliitikia wito huo na kwenda kupambana na moto husika. Pamoja na kudhibiti moto huu usisambae katika maeneo mengine, tukio hili limesababisha kifo cha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Marwa mwenye umri wa miaka 33. Kutokana na matukio haya mawili yaliyotokea ndani ya muda mfupi, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetoa wito kwa wananchi kuwa na tahadhari zaidi dhidi ya vihatarishi vya moto na kutoa taarifa mapema pindi wanapoona dalili za moto au dharura nyingine. Wananchi wamehimizwa kutumia namba ya dharura ya 114 kutoa taarifa za matukio ya moto ili kurahisisha mwitikio haraka wa vikosi vya uokoaji na kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wanapopata tukio la moto waweze kutoa taarifa kwa wakati kwa kupiga namba ya dharura ya 114 ili basi waweze kupata huduma kwa haraka na kuzuia madhara makubwa yanayoweza kujitokeza na tukio la moto. Keofa Singerevazi, mfanyakazi wa kampuni ya Mauza Nyakilangana. Hapa kuna moto umezuka. Baada ya kuja kuona tukakuta moto unawaka. Unaona. Sasa waga hapa sehemu wanakaa wavuvi. Unaona. Tukajitahidi kufanya jitihada ya kuuzima, ikashindikana. Ikabidi nikimbie fire mimi mwenyewe kwenda kuwatafuta. Nimepiga simu zao, karibu simu zote hazipatikani. Unaona, nikabidi niende mpaka fire, ndio nikawajulisha, wamekuja ndio wanazima moto. Haya ni tulikuwa tumetunziamo mambao yetu. Unaona. Sasa ndio yameungua. Tumekuta moto unawaka, sasa chanzo hatujui. Unaona, tukajitahidi kuuzima tukashindwa. Unaona.
Zilikuwa ni mbao zetu za tunakitaka kutumia, tunatumika kwenye ujenzi wetu, unaona. Zilikuwa sio za kuuza wala kufanya nini. Niko hapa Nyarusure. Nafanya kazi hotelini. Naitwa Tatu Sabi. Niko Nyakisuri hapa. Hii ajali iliyotokea. Pia vile tukaa hotelini, tukao tunaona moshi. Nilivyoona wenzangu wanakimbia tukaona walikuwa wanasemaje, mbona moshi unatokea huku? Wapi? Kuna nini? Na mimi hapa ni mgeni, kuna nini? Na mimi nikapenda nije nishuhudie. Ila kufika hapa tukakuta ni moshi tu unatoka. Tukasema hao watu wamefia huko ndani kambini. Wakasema hapana, watu hawajafiama, ni vitu tu ndo na tunziamu. Ndo tukafika hapa kushuhudia hili tukio. Ila asante sana zimamoto kutusaidia, maana tuko majirani. Nawashukuru. Naitwa Nazmini Rameshi, ni mkazi wa hapa Nyarusuria, ni jirani wa hapa. Nyumba yangu iko hapa nyuma, mwisho wa ukuta hapa. Nilikuwa mbele pale kwenye kibanda, nikaona moshi unatokea mkubwa, nikasema wanachoma uchafu nini? Namuuliza mwenzangu, akasema yani hata sijui ni nini. Basi baadaye nikakimbia kuja huku, nikakuta moshi unatokea mkubwa, moshi umevuma. Nikamwambia jamani, iteni fire, wakasema wameshaita. Basi ndo tukakaa humo ndani, ndo fire ikawa imekuja, lakini chanzo cha moto hatujakijua ni nini. Humo ndani kuna mbao zilizokuwa humo ndani, ni mbao zilitoka Msoma hoteli. Hili jengo liko chini ya mauza, lakini chanzo cha moto hatujui ni nini. Chanzo ni takataka zilizokuwa zinachomwa na mlinzi wa eneo hili, kama nilivyomhoja akanieleza yeye mwenyewe. Ili eneo kwenye hilo jengo liloungua ni kama store ya bwana Mauza, ambao ametunzia mambao mengi tu yalikuwa humo ndani. Asante kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii, kuwa chanzo nambari 1 chako cha habari. Endelea kutufuatilia pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter, ni X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV. Lakini kisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu, una comment, una like, una share, mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari yupo Dakawa John.